And indeed, atabarikiwa. It is irreversible. Aweze rundesha nyuma. Kila kitu. Usiwahi chelewa katika jina la Yesu. Na mkono sema Bwana Yesu. Omba kutoka kwa moyo wako jabani. Sema Bwana Yesu. Nisaidie. Nisiwahi chelewa. Sema amen. Hakuna kitu mbaya katika dunia hii kama kuchelewa. Kuna watu, every sector of business, ukienda, hata ukienda kwa apply kazi, unaambiwa siungekuja jana. In fact, barua zako zinaonekana ni wewe ulihitajika kuwa hapa, but we are sorry. Interview ilikuwa jana. Ukienda next unaambiwa sorry. We cannot help you. You are already late. Wengine siku ile umesima simu ndio unapatana na yule mtu anakutafuta. Anakuambia haki nilikuwa nakupigia kukuambia. Nilikuwa kwa tauni yenu nilikuwa nikupatie 10,000 ama 100,000. Ulipokosekana nikaenda. And that is what you exactly at that time you needed. But ulichelewa kufanya ile kitu ulihitajika ufanye. Ulichelewa kuomba. Watu wengi hapa huwa unaamuka asubuhi. Unaamuka 5 ama 4. Unasema nitaamuka kuomba nikienda. Unakuja kustukia umeamuka late. Ukiwa kwa barabara unaenda kazini ndio unakumbuka leo sijaomba. Unakuwa na siku ambayo umechanganyikiwa. Shetani ndiye anapeleka vile anataka kwa sababu haukuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kuchelewa. Tuketi hapa vizuri. Mmechelewa. Kuna kiti hapa tukuja kuje. Hiyo vitabu ni ya nani? Kuna mtu? Ile basi ulikuwa uende nayo inaenda kabla haujaamka. Unachelewa. Ni vitu ngapi yako imechelewa tafadhali? Maana kulingana na vile nakuona kuna mahali ulichelewa. Kuna hata watu walichelewa kusoma. Kuna wengine walichelewa kujua the right thing to do. Today you are suffering. Kuchelewa. Akaambiwa pole. Ndugu yako, kuna mtu amekuja mbele yako. Kuna mtu alikuja mbele yako. Kuna mtu alikuja mbele yako. Nani nani huyo jamani? Maana hii baraka ilikuwa yako. Ni nani huyo alikuja mbele yako akachukua baraka zote? Who is that man? Who is that person?
mwenye alikuja mbele yako na akachukua kila kitu. Babake akasema, who was this then that undead came and brought it to me? I hated just before you came and I blessed him, and he did. He will be blessed. When Esau had his father's words, he burst out with a loud and a bitter cry. That's why many people today are crying, because wabia kucherewa. Kujua nini unahitaji kufanya. Mungu aliponiita ministry, nilicherewa. I was almost to die premature death. Almost to die. Almost to go. Nikasikia mwenyewe akiniambia, kama hautati, utakufa. And I put my family in order. Rende tungo. Maana mimi sikuwa na uwezo wa kuona huku. Nilikuwa naona Mungu ananitesa. Sikuweza kuona pande hii. Kwa hivyo nikafikiria, Mungu anierewi. Na kwa sababu ilikuwa lazima ni mutii, hata kwa lazima, nilipoendelea kupinga, maisha yangu ikawa kwa hatari. Vitu zangu nyingi hazijaingiana. Naitwa Apostle Dominic Kiyoki. Unaweza ukafikiria vitu zangu zimeingiana sana ukiniona, lakini hiyo kucherewa nilicherewa. Vitu zangu nyingi hazijaingiana. Kuna mahali huwa inavidi niende na overspending, niona kama nita catch up. I'm very Superman. Huwa nakumbuka vizuri vile kulienda, ni nini nilitaji kufanya, ni wapi nilicherewa. Amen. Nilikuwa na masharti na Mungu. Nilimwambia, tuma mwingine. Kwani mimi peke yangu? Tuma mtu mwingine, mimi siendi. Nikachelewa. Nikachelewa. The last 4 months nifungue kanisa, nilikuwa nikufe. Hiyo ndio ilikuwa hatari. Kila kitu yangu ikakwama. Nilikaa miezi 18 bila kufanya kazi. Ninaamka asubuhi, nakaa kwa nyumba mpaka jioni. Kesho yake inafika, nakaa kwa nyumba, natoka naenda na barabara, naenda na keti mahali, siku inaisha. Nikiwa nimekataa kuwa pastor. Kuchelewa. Makosa kubwa ile ilifanyika. Wale watu wote nilikuuliza ushauri kwao, waliniambia, si Mungu anaongea. Na mimi hivyo ndivyo nilikuwa nataka kusikia. Sasa nikawapenda zaidi. Unajua kuna watu unachukia kwa sababu wanakuambia ukweli. Wale wanakuambia uongo ndio unapenda. Sasa uko katikati ya killers. They will kill your destiny. They will destroy you. Maana ile kitu anakuambia ndio una, yule anakukemea usaindike ni antui. Yule mtu mimi aliniambia nitii Mungu, hakuna salamu kutoka hiyo siku. Mwenye aliniambia utaenda upende usipende, huyo ashindwe. Lakini mwenye aliniambia brother, na kuna vitu walikuwa wananieleza naona ni ukweli scripturally, wananiambia kitu ya kwanza, Mungu amekuita aje full time, wanaweka capital X. Tunaongelea kuhusu kuchelewa. Wananiambia kama Mungu amekuita full time, Apostle Paul
alikuwa anatengeneza ngozi. Ngozi zako ziko wapi? Nawaambia sina ngozi, wana cancel my calling. Number 2, unaitwa wapi? Kwenu nyumbani. Yesu alikataliwa Nazareti. Cancel. Hiyo si Mungu. Na nasikia ukweli. Hawa watu wako na mpaka maandiko. Kwa hivyo ninawapenda sana. Hata ninashinda kuongea na wao because they were comforting my heart. Lakini yule mtu ananiambia, brother, TV le Mungu anasema, nilikuwa namwambia watu hawana vision kama wewe, sikiwezi kaa na wao. Mwezi ti maandiko. Nikienda kulala after 2 days nakosa usingizi. Mungu alikuwa ananiongelesha kwa masikio yangu. You have to go. So nikawa confused. Maana wahubiri wameniambia si Mungu na Mungu ananiongelesha, nikachanganyikiwa, nikashindwa kuelewa. Sikuelewa mambo hii ya Father Wundi vizuri. Kwa hiyo sikuwa na baba, nilikuwa na consult tu kwa wale nasikianga ni watu wa Mungu. Let me tell you. Kama wale watu unakaa kwao ni wale watu hawawezi kukukemea, by the wrong company. Unahitaji mtu mwenye atakwambia nikuone umevaa hivyo tena, na unaenda una change that same day, that same time. Nikusikia unaongea hivyo tena, unaenda unarekebisha. Stop what you are doing na unaacha mara hiyo, because it is the right voice that is talking.